Jitulie naye kwa lugha ishara ni Meresha Owiti, karibu kwa taarifa kamili. Familia ya mwanamke aliyezama na kufa maji kwenye maporomoko ya maji ya Chepkitu huko Nandi imeelezea kutamaushwa baada ya kutelekezwa na serikali katika juhudi za kutafuta mwili wa mwenda zake. Mkasa huu ulitokea Jumapili iliyopita pale Dorcas Jepkemboi Chumba mwenye umri wa miaka 31 alipoteza na kutumbukia kwenye maporomoko haya yaliyoko kwenye mto Kipkaren alipokuwa akipiga picha wakiwa na mchumba wake Benjamin Kazungu. Shadrack Miti anaarifu zaidi. Kwa siku saba za majonzi, machozi, kilio na matamoko kwa jamaa na marafiki wake marehemu Dorcas Jepkemboi Chumba aliyezama na kufa maji katika maporomoko ya maji Chepkit kwenye mto Kipkaren, kaunti ya Nandi. Masikitiko yao yakizidishwa na madai ya kuachwa salemba na serikali katika shughuli za kupiga mbizi na kusaka mwili. Tulizunguka tu vizuri, tulikuwa tumemaliza, hata tulikuwa tunarudi. Akaona hiyo spot, akaniambia just come and take me one pic and then we go for lunch. Tukaenda tukakaa kwa hiyo kiti hapo. I was reluctant at first. Tukakaa kwa hiyo kiti almost 5 minutes, akaniwacha, akasonga. Nikampiga picha ya kwanza, akampiga picha ya pili, nikaona anaendelea kusonga, ikabidi nimfuate. Kumfuata kufika hapo, akaniambia nipige hii picha alafu tuende lunch. Nikampiga hiyo picha ya mwisho. Nilimpiga tu, nilimaliza tu hivi nageuka, ya alifuate nyuma akateleza na akaanguka. Kwa siku saba mfululizo wamekuwa wakisafiri kwa zaidi ya kilomita 100 kutoka kijijini Kipsaos, eneo la Keyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kuja hapa kuendeleza zoezi la kutafuta mwili wa mpendwa wao, ila kwa kila sekunde inayochanika matumaini ya kupata mwili wake Dorcas yanadidimia. Tulipoona wakati Mombasa alipokuwa na mziba kama hii, tuliona serikali nzima ilienda Mombasa. Tukashindo hii yetu imekuwa kama kitu kama paka, kitu ambaye haionekani. Kwani watu abana kuwa kitu katika serikali? Sisi tukalaumu serikali. Na hata sasa bado tunalaumu serikali. Kwa nini awacha kuja kutusaidia? Juhudi za wapiga mbizi wa kujitolea ambao wamekuwa wakijizatiti kutafuta mwili huo hazijaambulia lolote, huku mvua nyingi ambazo zimekuwa zikinya zikiwa kikwazo kikubwa kwenye mchakato mzima. She was a hard working lady. Alikuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye ako na bidii sana. But ni kwa uchungu ya kwamba amekuja kutuacha kwa njia ambayo sikupenda. Maporomoko ya maji ya Chepkit ni kivutio kikubwa cha utalii katika eneo hili. Lakini kufuatia ripoti za maafa na vifo vya mara kwa mara, zipo shinikizo za kufunga na kusitisha shughuli zote za utalii katika eneo hili. Na baada ya kukosa msaada kutoka kwa polisi na serikali ya kaunti, familia yake mzee Luka Kipto Chelelgo, ambaye ni baba mzazi wa mwenda zake Dorcas Jepkemboi, inapania kutafuta msaada wa kitamaduni. Shadrack Miti, KTN News. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga mizu